Ukiangalia Yesu zote macho yetu tunaelekeza kwa Mungu. Mungu ataenda kusimama na watu wake kama na kanisa. God is going to start with church. Ni baba ni aineme kana. Don't worry. Mabita ni tayari. Ngaende kitera au katamu kukiloa. Is on our side. Whatever affliction we have done, God is with us. God is on our side. Ni ndoa wangu tumama. Wewe nyumbani ukijua. God is on our side. Kuna watu kienda pate. Wa manga ama pauluka. Ni upeke Mungu akatetete kila staki tumetua sabari, nya sabari. Tunapoenda, aidia hii ni luka, terewa chiki, kami terewa andi kopi. Kari, ni mwiki, oka ngalila ui, daoma. Is far stable. Is on our side. Would you be able to do as a God? Is on our side. No matter for my Buddha, ever guy, ever one or not for me. If God is on our side, if God is on our side, come and move up on Panda or Papet, you will go for me. Why should we be worried? Why should we cry more if God is on our side? We will never get a chance to eat. Oh, I'm your lucky. We are here today. I was meant to beat this message of the word. Nanona, surely. Isaiah, where is Isaiah? Nanona, surely. If God has promised to stay on our side, to work with us, then we are able. Nothing will take us. Remember that time when our elder was a man, before two, ele kata watakuwa nde, hawa watakuwa. If God is on our side, and the guide help and you like to say about the dream. Say about the dream, it will be. Utanipatia wakati na roka katika tunapoto kumisa ujumbe. Kaya manika wacha wake kisi na mbola na mtendo ni akela kutawa. God uses servants. Kaya nena anapoku mimake when they are preaching the word. That is why the devil is trying to hinder the word. Chetani anajaribu kuona akazuia na kufunga injili isihubiriwe. Maana hiyo ni sauti ya Mungu. The Bible says, neno itokao kwa kinywa cha nabii ama mtu wa Mungu. It's the same. It is the same. Ni sawasawa na neno itokao katika kinywa cha Bwana. Mimi Yesu atakwambia. Tendo sio neno hilo kukuhangaika bishop katibu. No wrong way. Na wewe pia yuko kalaleni ni wewe pia kwa ndugu wangu kunena wewe pia.
wacha watu. It is the same. Maana Mungu anatumia watumishi wake. Anaweka roho wake. Anazungumza. Utabani na nani ndio utabani? Yalo nani ndio utabani anacha sasa? Wewe ya anka mukulona talanja okukumunja prayer. Ni wanyimwe na wanyimwe mabarua mauti. Alafu yeye akaanza peke yake akaanza kupinchi akaubii. Kibijari ila tena ya corona kuna ya lao kulisha tena kuni. Na hapa hapa kulisha kia ya bandiwe na chapu. Na kuna waende tuwe ya hao watu majesi ndema inga preta mwumuto na kumu inga preta ya majesi na hati wana kisi mwumu nekini kisa hili nekini na ikawa ama isimama pari na kwa kiki kanaki mwuke nyomuto na kumwelewa na nikaaba ni lale mwumu zipu mwuchi nelaya ikiyo kutapanya nyezo kutapanya aboye mwono aitaida gaya alea na asandeo kama na kama babamu lazima katana haka mwambia mwachete ayo ukawo mkawo tasimama kwa mkwa na mwono alipu wanda akaomba na akaanza kuhubiri ameyo neno ane kwa lunga ya mba kwa ane kata kwa jina yo kuyo na dame nena na ndamisi na ama takio po ama takio na wazela kazela nda maji niwe vane na kiinja kuo ewa atikuwa kiyo nyoloto na kwa kiyo kiyo hii na yurisi siku wa loka hii hii ni hizi wazeliko hii ba imo kukino ila ayo kini ba ya na mbeku wale na wawukamu kutani ya pali ya kiinja kuo maiki haleluya amen unaenete kuo kasi kukiasa hapikwe kiyo kine na wako kiyo Mungu akaahidia mama nuru ni kija yanga inyeuke. Ni utaje katika mtakatifu kwa ndugu mkanisi akiwa yeye hiyo. Kodi sona wasali. 43 ya mstari wa 4 galuni anaendelea. Ende yu. Yehova ula wakumbie. Wewe Yakobo. Wewe ula wakumbie ni kitoweto kwa Yakobo. Wewe Israeli. Wewe Jati. Mtoka akie. Nondo nini kwa wote. Nini kwiti tena shipo la. Wewe wapa. The love is the mountain. I will be with you. We love you to love what King Bang Fire. William. Oh, no, we took a canoe. You know what? No, we need a tower. Go up. We love them white light. Mutani, you up. Nini nanga ni temisiri Nini wepopo saya Ethiopia Panuha Nopipa wena Wepata mono nebo ni manke Wena ndai yape sinu Weyu kwenda Wena ndai yape Nini kwenda Kondu wawo Kanika nana Baba katika jina la Yesu ninakushukuru. Naenda kuongea neno lako Baba. Mungu kwa upande wetu. Asante maana kwa upande wetu ninenea kwamba yuko na wasaidi. Tuzungumzie Baba, nitumie kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mwe Yesu atakuwa. The Lord can bless the poor away from. The Lord can bless the light away from. Ukama nani ekanisa.
I'm talking about the church. Nini ndio neno oeni church. Ni neno yuruwa kanisha bila lati kwa misingi ni ya Yesu Kristo. Bila kumanya chapata. Kuya Yesu Kristo. Ni neno yuruwa kanisha no. Petero neiwe. And on this rock I build a church. And the king of hell will never fulfill this church. Bwana Yesu asifiwe. Kuya Yesu ni hata iwe. Kanisha na kukapacha great church today. Watu wana yumba yumba. Wengine wamekutenea. Wengine wameongea na tope na uchafu. Na mengi ambayo si kweli. Israeli, Yakobo. Biblia ya sha. Kana ni kusema mtani ule umete nyumbani ya Yakobo na kanisa si Kristo. Wewe kwa Yakobo na Israeli ya neno ni kanisa. Pia Mungu anasema don't fear. Wewe ukapenda tatizo. Kama uoga utakuja. Ni lazima kwanza kuwe na matisho. Ndio uoga ukaingie. Lazima kuwe na mtu. Somebody to stop a fear. You know, the weapon that the devil uses, ile silaha kali shetani anatumia. Wakati mwingine nikifundisha scriptures nikasema there is seven kingly spirits. Maroho ambayo yanatumika kwa shetani kuchawi, udanganyifu, nikasema uongo na nikasema pia nikataja yote. The fear is a kingly spirit. That come. Niyo satani wamba autumia. Nika mene ambaku release. When the devil releases the fear in you. Hede la boy. Nila ngoliyamo. Woka hapu situa isi lae. Na kumeke ama gamba woka inu ambu. He came with words of scaring and put to make it. Aliyetoka lasha macho mayuki na malaka kiyama na itensia na lasha ni kuna na kila kiko na koko pa kutana ni kama mwisha lasha shetani anatumia kwanza uoga that he may capture. That's why Mungu anasema Israeli, God is on our side, church. We have to stand firm in whatever situation and abaya unapitia. My friend, a word that this is the
and never fear. Fear is the weapon of the devil. Yeah.
Hallelujah. It's not so good. But in it, now I did not want to walk over the area. I didn't know that you were about to walk away. No, I have been approached, never up there, run like. Oh, my God. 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 Oh, na situation ni nu ka iyo ho do Mungu anaweza kuondoa na tutaomba na tutashikana mikono. We are going to pray that the God is going to deliver the nation. No matter be una nikatie ni upande wa mekanisi God tena wazee na nitoki kimiende na utamu. I tell you the thing that utukufu wa kanisa unakuja kupanda hiyo sana. Tuka panda. Na nuala te kipi kwa tempo kala. Tuala maku. Tafaji. Nambe. We. Sampai. Hallelujah. Hata kama nada unapita juu ya maji mengi. God is on your side. Mungu atakana kutana. Ando kuma. Adina wanu atakuma. But I'll be there when I went to the market. Guardian, I can get a piece of this. I am the long point that was up on the Mongolian. Now, where the yes, please. Now, what you do? When I said, when I said, my father, I have been waiting. You know, I didn't have a war. In our education, we
Shaka. Now I was a man and I said, may you wipe away now this disease in the name of Corona, in the name of Jesus. I pray that God, ukaweza kuinuliwa. Naomba Bwana ukainuliwe. Wacha tukapone kule nyumbani. Wacha tukapone kwa kazi. Wacha tukapone kwa watoto. Wewe usiyeaminika. Wewe uliye mwanzo na mwisho. Wewe uliye Alfa na Omega. Wewe Mungu ukashuke. Wacha tukuone. Wacha tukuone. Kamata wale wengine. Kuzungumzia kwa Mungu. Wacha tukapone. Wacha tupone. Hatuja toa Mungu kukaa bila sifa. Hatuja toa Bwana kukaa namna hii. Naomba ukabadilishe. Badilisha sasa. Wewe uliye na uwezo ukabadilisha. Asante Bwana, ninaomba baraka zako ziendele na kila mmoja. Tuone kadiri Bwana. Leta saba ndio wiki. Wacha Bwana tunapata wiki ambayo ni ya tofauti sana. Vijana wetu, wa mama na wazee, wacha tukapone. Hata wachungaji tukapone. Tukuone kule hima hapo kalani na nunguni. Tukuone Kenya na ulimwengu mzima. Bwana asante, maana utakikuta tukuzo. Asante, asante. Kama uko upande wetu basi, hatutaogopa. Jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.